الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أنا تفسير سورة الواقعة نجانا في الإسلام كتك آية يا كمنا تسع. نعم، كتك كتاجة سيفا ذا السابقون واتو لكم ستيرون بيلي بيبوني واتو ولتكوى سيامون ذري ذري كريبنا عرش الرحمن بلي ومبيرا نمولاوه كعمل ذاون جيما ذاكوى ولكوى من السابقين ولو تنقولي واتو كتك خيرات na kwa hivyo wanawatangulia watu katika makazi mazuri ya peponi, fil ghurufat fil firdaus al aala al muqarrabun ulaika al muqarrabun as sabiqun as sabiqun ulaika al muqarrabun fi jannat al na'im. Wasfa pepo hizi zimeitwa ni jannat al na'im, ambao kidogo katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya kiyama ni kidogo, qalilu min al-akhirin, lakini walikuwa ni wengi. Walikuwa wengi ni wale ambao kuanzia Adam mpaka ummat Isa alayhi salam, wao as-sabiqun al-awwalun as-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im thullatun min al-awwalin. Wengi wao, wengi makundi makubwa watakuwa min al-awwalin katika karne za mwanzo, wa qalilun min al-akhirin, na kidogo tu ndio watakaokuwa katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaelezea ala surin maudhuna, starehe zenyewe katika makochi yao mazuri mazuri na vitanda vyao vizuri vizuri, wakikaa mutakiina alaiha mutakabilin, wakivyegemea na huku wanakabiliana. Na hii ndio raha ya peponi. Raha peponi, unakuwa unatamani rafiki zako tokea ujana wako wewe mpaka kufa kwako. Marafiki wangapi umefanya, na katika hao unakutana nao wangapi peponi, na mnakumbushana mambo ya duniani, ndio katika starehe zenyewe eh? Mutakiina alaiha mutakabiliina, wanakabiliana, hakuna kupeana migongo. Ndo kama alivyosema marhamu Yasin Rushdi katika tafsiri yake, anasema vile vitanda vinazunguka. Naam, sizunguke na sisi tukibinya tu, tunazungusha viti, tunainua, tunapandisha, tunapiga kushoto kulia eh? Kwa hivyo nao navukua peponi aula wana vitu kama hivyo, mutakabilina daima, hakuna walikuwa kule nyuma. Basi kwa idadi kubwa wamekaa marafiki, uona watamani rafiki zako nao pia nakutamani, na mazungumzo mengi yanakuwa ya raha huko, na aqwali nzuri nzuri, tasbihi wa tahmidi wa salam, salamu qawli min rabbi rahim qawli hii da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatum fiha salam hata akhiru da'wahum, unapogana na kuwa alhamdulillahi rabbil alamin, haya kuherini subhanallah. Yani ile kukaa na wenzio ni neema, ni rehma, ni furaha, ni uns, ile kuburudisha moyo eh? Na kadhalika kuwa na starehe za ikiwa kula, ikiwa kustarehe na hurun ain, hizi zote ni starehe mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala anawapa wale min assabiqina, kadhalika ashab al-yamin tazungumza baadaye. Lakini tunaona kwamba hapa aina ya starehe zimepindukia mpaka hata wenye kuandikia, waandikiaji, waiters, vijana wazuri wasokonga, daima wanakuwa vijana. Yatufu alaihim wildan mukhalladun, tumesema wildan ni vijana, wavulana wa peponi. Ama wavulana wa duniani aulad, jamii ya walad, huku walad walad, lakini jamii ya vijana wavulana wa peponi wildan. Na tofauti baina aulad na wildan
aulaji anapita stage zote kutoka kuzaliwa mpaka kuwa mdogo mpaka kuwa mchanga kukua na kuwa shabab kijana mwenye nguvu na kuzeeka na kutoweka kuondoka duniani na kufa lakini ujana wale wameumbwa vile vile ujana wao wa milele ujana mukhalladun alkhulud katika nini nguvu katika ujana wasiokonga wasiozidi umri siku zote wako hali ile ile na siku zote wananawir naam kwa hivyo hawa ujana mukhalladun bia watakuwa yatufu alihim na yatufu alihim inaonyesha namna gani huduma zao Wildani sio wale mmoja ni wengi wamezunguka tele wanakuhudumia ina maana kwamba jalsa kama hizi mtakabilina jalsa kubwa na marafiki wengi na vitu vya kula na kunywa vimejaa tele na kama tunaoona sisi tunapokuwa tumealikwa pahala mfano katika baadhi ya nchi wanakuwa wanakaa kwenye viti na wako vijana wanatembea wamevalia uzuri na madeli yao ya kahawa wanapita kiwapa watu bado shughuli haijaanza kama harusi au nini alafu wanakunywa chai wanataka kahawa wanataka zaka au wanataka nini wanaletewa katika glasi wanazungushiwa na mtu kama akizama picha kama ile kule arabuni sana wanafanya hivi sisi hatuna mila hizi hatutumia lakini ukitazama mila zile inakukumbusha namna gani starehe za peponi. Labda wale wameona tuige kidogo tuache vijana wamevalia uzuri na madele yao wameng'ara, wanataka kahawa, wanataka chai, wanataka zaatar, wanataka nini wanaletea. Kwa hivyo muldanu yatufu alayhim lakini wanazungukia, wanazungukia, wanazungukia. Yaani kabisa hawawachii mtu akahitajia kitu asubiri hebu ngoja namsubiri yule yule waiter aje. Hakuna kungojea. Yatufu alayhim bimaana tawafu bimaana wako katika kuzunguka. Halafu si mmoja wengi. Na unachokitaka tayari unashtukia usharitiwa. Sasa hapa yatufu alayhim wildanun mukhalladuna yatufu bimaadha? Biakwabin tumeelezea jana waabariqa wa ka'sin min ma'in na hivi ni vyombo vya kumiminia ulevi wa peponi akwab jam'u yakub iko vikombe mag zile waabariqa jam'u ya ibriq maneno ya kifarisi yanayotumika Persian language ndio walikuwa wakitumia vitu hivi sana na hata maneno yenyewe yamebakishwa hivyo hivyo lugha yote kama tunavyosema Unapochukua neno katika lugha nyingine kwa sababu kitu kile hakipo kwao basi neno lile huwa sehemu ya lugha part of the language inakuwa na madha natumia kila mmoja anajua unasema basikeli sasa hivi basikeli ndio Kiswahili bwana lakini next slide sasa imekuwa kwa sababu basikeli tena uti b a i basikeli lakini hasa ni bicycle asio lakini mshakuwa basikeli neno Kiswahili hata neno jingine unalo Kwa hivyo ukitaka ustaki litakuwa sehemu ya lugha ya Kiswahili. Sio. Usikeli aeroplane stilini vitu vyote hivi ambavyo vimechukuliwa. Na sio hivi tu hata katika lugha ya Kireno, lugha ya Kihindi, maneno chungu zima hapo Hiyo meza uliza ni lugha gani? Si lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo maneno mengi ya Kiarabu yamechukuliwa yametiwa katika Kiswahili. Kuna Kiarabu mengi sana, Kwa hivyo ukitazama lugha siku zote hujengeka kutokana na nini? Na maneno ya asli pamoja na ustaarabu unapoongezeka na kuiga na kuchukua sehemu na katika ustaarabu mwingineo na nchi nyinginezo na kuazima na kuchukua na maneno yao ikawa sehemu ya lugha kwa hiyo ustaarabu unajengeka unakuwa unazidi na kwa hiyo hii tatawuri development inasababisha lazima nayo ukitaka ustaki uchukue na maneno ya lugha nyingine inakuwa part of the language sehemu ya lugha ndio kama Qur'an arabi Yani Kiarabu, mbona kuna maneno ya Kifarisi? Mbona kuna la zamani ya Kifarisi madhali ikiwa wakati iliposhuka Qur'ani maneno yale yanatumika normal. Kila mmoja anajua. Ukisahani hebu kalete abariq 10 Farisi au 5, Kila mmoja anajua Farabu. Sasa hakuna kitu kipya. Sasa ya abariq wakaja kumuuliza Mtume sasa, hii abariq ndio nini? Au nini akwab ndio nini? La. Najua. Kwa hivyo hapa imetumika bi sighati jam kama tulivyosema bi akwabin wingi wa abariqa jamii ya griq lakini ajasema wa kuus kasema mufrad moja tu wa ka'sin min ma'in kwa sababu ka'si hii
ni idadi kubwa sana. Siku zote idadi inakuwa kubwa sana, unaposema nini unatumia sigha mufrad. Kama ukisema suyufuna, panga zetu zilikuwa zikikata vichwa zikipiga nini, ukisema suyufu unaipunguza idadi mpaka 9 tu au 10. Lakini unaposema saifu, panga idadi kubwa, maelfu kwa malaki au kwa idadi kubwa. Kwa hivyo siku zote ukirudi katika sigha mufrad ni unataja idadi kubwa sana. Na kwa hivyo hapa wa kasi, kwa sababu glasi zitakuwa nyingi zilizotiwa khamr ma'in, wa kasi min ma'in, kutokana na nini? Chemchemi usafi ya ulevi unaopita tu hoso sita. Kwa hivyo zote fresh wakati wote unapata nzuri. Kwa hivyo bi akwabin wa abariqa wa kasi, tumeelezea jana kasi bi maana nini, kwamba glasi nyingi sana, kwa vijana waliokaa wakikabiliana hapa. Inaonyesha katika jalisati hizi vikao vya kirafiki, mutakiina aliya mutakabilin, bado starehe nyinginezo zinakuja baadaye. Starehe kwa sababu baada hapo mshaletiwa vinywaji, halafu kisha vinywaji wenyewe vinakuja vyakula, au sio? Halafu baada ya vyakula tena kuna nahurun ain tena mingineyo. Sasa haya kila moja kina wakati wake. Kwa hivyo tunapotizama vinywaji, sisi unajua tumezungumza majuzi hapa etiketi za kizungu, vyakula kwanza unaletiwa ma appetizers, mshahiyat, mukabilat, lazima mukabilat unaita, mukabilat ndio vyenye kuletwa mwanzo kuchapukiza, kama hivi kahawa, chai, nini, vitu mwanzo unaletiwa, majani ma vitu vidogo vidogo hivi, wakutafuna mpaka nini, chakula inakuwa tayari, ndio inakuwa chakula rasmi, inakuja tena main dish. Kwa hivyo hata kabla wengine, kabla ya kula vyakula, hasa wanaitwa matunda kwanza. Wanasema kwamba matunda unapokula, matunda ikiwa mtu ajala muda mrefu, bora ule matunda. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha kwamba mtu anataka kufungua kinywa chake, kwanza iftari yake afanye kwa tamarat, kwa chembe za tende, ikiwa moja, ikiwa tatu, ikiwa tano, odd number. Kwa hivyo najetende, baada ya kushakula tu ukanywa maji kidogo, unajihisi namna gani, nguvu zinaporudi haraka. Kwa nini? Kwa sababu vyakula matunda haya kwa tumbo lilosita muda mrefu, tunazungumza kidunia. Kwa nini kwa akhera? La, si sababu hiyo, lakini kidunia tunazungumza kwamba unapokula matunda haya yanakusababishia kwanza kupata energy haraka, una warm up, unaichangamsha kama gari unapiga start, ukaiwacha kwanza mpaka ile moto kidogo, alafu ndo unaiondoa. Kama unaiondoa kila siku start na kuondoka tu, utaiharibu injini haraka, na wewe injini yako ya tumboni utaiharibu haraka, digestive system yako, elementary canal, aljihaz alhazmi, kwa kirabu naita aljihaz alhazmi, hii unaweza ukaiharibu haraka. Ukaiharibu kwa sababu nini? Inataka lazima kwanza ule vitu vya kukupa energy haraka. Matunda yote ukila tu kidogo pale pale, unapata energy ndani yake, na ndio inakusaidia kuchangamsha, ukaweza kusali magharibi kwanza, ukishakula chende yako, alafu baadaye unakwenda mpigo mzuri tena wa iftari yako, sio kadhalika? Hapa imetajwa nini? Wafakiati mima takhayyarun, alafu inakuja lahmi tayri mima yashtahun. Kwanza matunda kulainisha brain system ikiwa duniani, lakini ndo mpangilio huo Mwenyezi Mungu amependa uwe ndo peponi, kwamba wanapewa ile anataja hivi tunawapa. Na wafakihati, baada ya kutaja kwamba yatufu alayhim wildan mukhalladuna bi akwabi wa abariqa wa kasi min ma'in, akaelezea hapa kwamba nini vitu hivi, maji, kinywaji hichi khamr, la yusaddauna anha wala yunzifun. Hii Hafs qiraa yunzifun, lakini qiraa nyingineo yunzafun, mabni majhul hapa. Wala yunzifun yani ya la yusaddauna, na sudaa tumesema kuumwa na kichwa, la yusaddauna bisababi hadha, an bisabab, anha an alkhamri, hai kwa sababu ya khamri haisababishi sudaa. La yusaddauna, hawamiji vichwa, wala yafanyi nini, wala yunzafun,
wala haiwezi kutoa akili zao zikatoka, yani wakawa hawaelewi wanachokisema. Madhara ya ulevi moja tena kubwa, mlevi hajui anasema nini. Hiyo ndio maana yanzifun au yunzafun, yunzifun wa qiraati mbalimbali. Kwa hivyo vinywaji hivi haviwaleweshi. Na katika Safat tumesema jana, la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun, kule vitumika yunzafun, wala hum anha an hadhi alkhamr yunzafun. Kwa hivyo haiwasababishi jambo lolote. Na kama jana tulivyosema, Ibn Abbas amesema alkhamr ina mambo mane, arba khisal: asukr, kukulewesha, wasudaa, na kukuumiza kichwa, pata headache, walqai, na kukutapisha, walbol, na kukujolesha, bali ukila maspiriti na mengineyo tena, na kukata maini yako na kuharibu mwili wako. Lakini ulevi wa peponi mzuri sana, ladhati lisharibin, wanaenjoy wenyewe wanywao. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu ametoa, fanazaha Allahu khamra al-akhirah, khamra al-janna an hadhihi an hadhihi as-sifat, hizi sifa mbalimbali Mwenyezi Mungu amezitoa, amezitoa. Kwa hivyo ulevi wake ni kinywaji hakina madhara wala hakileweshi. Naam, kinywaji kizuri kabisa, ndio starehe yenyewe unaanzia, alafu baadaye unaingia fakia. Fakiha wa fakihatin mimma takhayyarun, na matunda ambayo min kutokana na ambayo min ma mimma, neno moja min ma kutokana na matunda haya ambayo wao wanachagua. Takhayyarun, na hii takhayyaruna na matunda wanayoyachagua wenyewe. Na wamesema matunda mimma takhayyarun, wayapendayo, yani wanayochagua wenyewe au wayapendayo, maana moja sio ikhiyar ile hiyari yako, nataka hiyo, nataka hiyo. Basi yatakhayyaruna, yale wanayochagua wenyewe, yale wanayopenda. Bimaana kwamba matunda yako aina nyingi sana, hilo moja. Na bimaana kwamba matunda tafakuhu ni kula kitu ambacho si cha lazima kama chakula. Matunda, kula matunda si kama kula chakula. Ule chakula unahitajia kwa ajili ya nguvu ya mwili, lakini matunda ni kujistarehesha. Na kwa maana ikaja yatakhayyarun, lakini ilipokuja lahmi tayri mima yashtahun, yale wana wanatamani, wanayo shahwa, matamanio makubwa, la chakula leo kizuri, leo umepikiwa pilau, leo biriani, leo sijui nini, leo umepikiwa mwogo makopa, siku nyingi sijaula mwogo makopa. Unautamani, unangoja nini ufike mchana ugali? Pale ile unapokuwa na shahi, shahi yani nini, utamani chakula, unakuwa na appetite ya jambo, unakuwa na hamu ya kitu. Kwa hivyo lahmi tayari mashtamu. Kwa hivyo wafakiha, fakihatun, tumeambiwa kutufu hadania, matunda yake yako chini kabisa, unanyosha mkono, unachukua. Lakini hata mkono usinyoshe. Yatufu alayhim wildanun biakwabi wa bariqa wa kasi ma'in, wacha la yusaddauna. Jumla itiradhia, limepenya pati katika kuelezea, kuchambua zaidi ya maji yenyewe, ulevu wenyewe. Lakini ilikuwa na kuendelea nini, wa fakihatin wa lahmi tayri, nana inaendelea. Kwa hivyo hapa yepushe, itie into bracket hii aya la yusaddauna la yuzifun, kama tajibu biakwabin wa bariqa wa kasi min ma'in wa fakihatin mimma takhayyarun wa lahmi tayri mimma yashtahun. Sawa. Kwa hivyo bado hatujafika, bado tunakuja, ngojea kidogo, tunakuja kwenye haja. Kwa hivyo hapa yani hata matunda yako karibu, lakini pia vijana yatufu alayhim, wanatembelea na kuandikia na kuwapa waiters, kwa hivyo garson wanaitwa Ufaransa, garson waiter, na waiters wetu waandikiaji wanakuwa wako hata kwa matunda pia, yako ya kuletewa, yako kutaka kuchuma mwenyewe, starehe za kila aina, chagua unachokitaka pale unapokuja, nataka tunda hili basi. Tena wanasema katika matunda haya anasema inna rajula idha naza'a thamaratan fil janna,
إن الرجل إذا نزعت ثمرة في الجنة عادت مكانها أخرى. ونشوف هذي كذي وشما شون قط قلا بيتاري وشكله. تينا وكشما لا بي ثمويا كتفوت نطعم يوم. هي ذو الطعم أنواع وأشكال. زين قال أتوني شمفانو كتika utamu kitika apa dunia ni tu kila kila utamu sukari sweet ebu ni utamu chungwa sana utamu embe utamu embe sana nasi sawa fenesi sawa duriani sawa kila chenza sawa kila moja na testi yake ndizi kila moja testi yake siku alio natamani taamu ya ndizi tu leo natamani taamu ya embe na chungwa siku nyingi sijaa au sio. Kila moja suka, masukari ya kila aina ndani yake, kila moja na zote hizi tusqa bima in wahid, yote ni sio maji maji, wakhtalifu al-akl kwa taamu yake tofauti katika sura Raadi mtaje na ndio wazungu tena wakwenda mbio kutafuta aina za sukari mbalimbali, glucose, sucrose, maltose, galactose, you nini, tosi za kila aina ziko. Kwa hivyo hii dunia ni kefu kwa peponi كيف بيبوني؟ بيبو يتفكر بها إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. إن أصحاب الجنة اليوم حكيك ولي واتوا بيبوني ليه ليه نيني ليه سيكوا بيبوني لنا استريه from day one توقع سيكوا مانز استريه اليوم اليوم تنقوا واو ريفو أسنانبوا يوم كما 50,000 سنة كتك حسابه كذلك بيبوني يوم نكارنا استريه نحور نعين miaka 500 wasema wewe ndo kaza kama kwa nini hata ujalala bado hujapumzika jamacho yani time kule si kitu kama unaweza kukisia kwa time za duniani kitu tofauti kabisa wala khatar ala qalbi bashar wala hajampitikia mtu katika nafsi yake vipi starehe zilivyo. Kwa hivyo hapa ina sahaba jannati yawma fi shughulin wa qawmi shughulika fakihun ni hakifakihun wanakula matunda fawaki la katika starehe fakiyun bimana katika starehe. Kwa hivyo tafaku ni katika kupata starehe mmoja katika starehe kubwa kula fakia fawaki ina sahaba jannati yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajum fi dhilali ala araiki muttakiun araik jamii arika surur araik sote ni vitu vya kukalia lahum fiha fakiatun taimwanza fakihun imekuja ndo starehe lahum fiha fakiatun ndo matunda lahum fiha fakiatun walahum ma yaddaun wanachokitaka ma yaddaun ndo yatakhayalun wafakiatun ma yatakhayalun wanayapenda wanayotaka wanayaita wanayaoda kama utaoda takisi oda nyie nangojea na saa unaoda pap mbele yako tayari unachokitaka kubinya na kufikia mfano press the button. Hakuna press the button yako na ikuta mbele yako tayari. Mshaletewa na hawa vijana aladhina yatufuna yatufu alayhim wildanun mukhalladun. Kwa hivyo hapa wa fakihatin mimma yatakhayyarun. Na matunda wayapendayo. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Na nyama za ndege mimma kutukana hawa nyandege ambao wao wenyewe yashtahuna wanatamani wanashahia wana hamu nayo na kuwa kutamani sababu hapo umetumika lahmi tairin labda kwa sababu Waarabu ukilinganisha katika nyama mbalimbali chinja ngamia chinja kondoo chinja mbuzi chinja kitu chepesi kwao lakini ndege shoto waenda kawinde na wakati musimu maalumu wa kuinda na wanapopata wanakuona sherehekea sherehe kubwa sikwambii ndege wana kwa uzuri kisiha sisi kidunia tazungumza bali kiakhera na Mwenyezi Mungu anapenda kufananisha yale mabavu ya mambo katika dunia yakaondoa akhera lakini kwa uzuri zaidi na ukubwa zaidi na wingi zaidi na kupendeza zaidi lahmu tayrin ile shahia hamu unakuwa nayo Waarabu wanapenda sana na tayari ikiwa jogoo, ikiwa kuku, ikiwa bata, ikiwa njiwa, ikiwa ndege za kila aina, bata mzinga, sijui nini, hawa ndege. Duniani kuna ndege zaidi ya 8,000 na aina mbalimbali za ndege. Na wengi habivorous, yani habivorous, wale ambao wenye kula
punje punje na majani, hawa ndio wenye kuliwa. Lakini carnivorous, wale wenye kula nyama, akilati luhum, au taban hawaliwi. Kwa hivyo wasoliwa ni kidogo, aina za tai na nani, hawa falcon na vultures, ndege ambao wanakula nyama nyingine. Lakini ukitazama ndege wengi sana, na kuwinda ndege ni moja katika hobi inopendwa sana na nchi nyingi za duniani, katika Asia, katika nchi nyinginezo wanawinda sana na wanaenjoy. Warabu wanapokwenda na mafalcon wao, wanakwenda na mafalcon wao, wanakwenda kuwinda, wanatoka hata nchi za Gulf kule, wanakwenda za Pakistani, wanakwenda za Morocco, wanakwenda sehemu mbalimbali, wanaenda kuwinda. Halafu wanakuwa na hafla kubwa sana ya ndege. Kwa hivyo labda inamgusa zaidi Mwarabu aliishi mazingira yale, akaona kama lahmi tayyib sana. Labda wewe umezoea kubia misosi na minyama ng'ombe na minyama nini, unakuwa isitaje nyama ng'ombe, la wallahi. Lahmi tayyib utamwake tofauti na huku. Anakuambia inna tayyib aljanna, kama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna tayyib aljanna kaamthali albukht. Albukht ni aina ya ngamia, wanapatikana sana katika Pasia, wanaita ibl Khurasania wa Khurasan, nchi ya Khurasan. Wako wengi kule, wana manini nundu mbili. Kwa hivyo wanakuwa tamu sana na nyama yake laini sana, inapendwa hasa. Anasema inna tayra aljanna, Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul inna tayra aljanna kaamthali albukht, kama mfano ni ngamia. Anasema basi tayri janna, mfano tu, labda wanake kwa ukubwa wao au kwa shepu au kwa nini, lakini anasema yura fi shajari aljanna, chakula na chakula mpaka kana nguvu kutokana na miti ya peponi. Sasa kwa hivyo vipi atakuwa tamu yao? Tuko nzuri. Qala Abu Bakar ya Rasulullah, ala Abu Bakar ajaacha fursa, ya Rasulullah inna hadhihi la tayru na'ima, basi nyama huyu awe kama bukht. Halafu kisha tena awe anakula mishajara kwa naima. Akaambia naam. Awe kasema bimana hawa bukht, hawa nyama yao naima laini. Akaambia akilatwa anham, na unapokula kwake, kula kwake basi kulaini zaidi. Halafu an'am minha aklatwa, an'am minha aklatwa, an'am minha, mara tatu. Kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwombea dua Abubakar Siddiq, wa inni la arju an takuna mimman yakulu minha, naomba Mwenyezi Mungu akujalie wewe miongoni mwa wale watakayokula lahmi tayri. Nifahamika hapa, lahmi tayri mimma yashtahun, wa lahmi tayri mimma yashtahun, ina maana kwamba utakuwa na shahia kutamani chakula. Naam, kwa nini siwe nayo? Unaweza kuwa nayo. Yani katika sifa za mtu kustarehe ni kwamba anakipata kile kitu anachokitamani, au sio? Na vitu vyote sio yeye anatamani pepo, na ukiingia katika pepo utatamani vitu ambavyo utaona mara mwanzo, utastajabu, utavikataa. Ile kukubali kwako alikuwa unatamani, lakini matamanio yanazidiana, sio? Lakini kasema kwa uzuri wa lahmu tayr hapa, utaona shahia yako vipi, namna gani matamanio yako jana. Wa lahmi tayri mimma yashtahun, alafu mikuja wa hurun ain, kila kitu kina wakati wake. Anapangia wakati wa kuzungumza na wageni wako, wamekuzunguka tele. Alafu mgeni akishakaa hachoki huo, lakini basi sema haya basi, kila mmoja bora akafanya yalikuwa mengine pia matamu zaidi. Haya, tendeni pale tu, wamekaa jalsa zile, wamekunywa ulevi, wamepewa matunda, wamekula nyama. Haa, kila mmoja sasa aingie chumbani kwake katika hasiri yake. Alafu huko tena starehe nyinginezo tena. Wa lahmi tayri mimma yashtahun wa hurun ain, wa hurun ain. طيب ما حور العين؟ توا حور العين هاو، ما حور العين؟ أما تجوزان؟ لو كان زاد ميدوكا كتك سورة الرحمن هو كو تو كتجيو كيما متكئين على فرش بطاين ومن استبرق وجنى جنتين فيهن قاصرات الطرف، فيهن قاصرات الطرف لم يطمثن انس قبلهم ولا جان،
humo watakuwemo wale wanawake watulizao macho yao kaswata, eh, wala hawajawahi kuguswa kabisa na jini wala insi. Alafu akasema ndio ndani yake, eh, kuna nini tena, kuna nini, kuna khairat ihsan, au sio? Fihinna khairat ihsan wa ashabu yamini, eh, khairat ihsan, wanawake wema wazuri, hurun maksuratun fil khiyam, hurun ambao maksuratun wanatawishwa tu katika mahema yao, mahema peponi, hurun maksuratun fil khiyam. Na hur nini maana hur? Au lakini kabla ya kuja katika hur, tutizame hizi aya tatu nne. Imesema huku yatufu alayhim wildan, sio? Yatufu alayhim wildan mukhalladuna, hawa weita zao, eh, waandikiaji wanakuandikieni, wanakutekezeni, wanakuleteni vitu mnavyotaka. Ataleta abariq, au sivyo? Wataleta nini? Akwab, wataleta kuus, tas imejaa ulevi. Taibu kisha wataleta fakiha, sawa? Kisha ataleta masinia makubwa makubwa yaliyojaa nini, miwali na nini na lahmi tayari ndani yake, sawa? Sasa mnangojea na pia uletewe na falme, haiwezekani, au sivyo? Hapo utaona kwamba lugha rabbania. Chunguza uzuri hapa, imeandikwa yatufu alayhim wildan mukhalladuna, bi harfu jar, eh, imesababisha yatufu bi, wakichukua nini, akwabin kasratin, sawa? Abariq mamnu' sarf wazku badish azir wa ka'sin, sio kasratin, ile bi pamoja bi akwabin wa binini wa bi ka'sin, sawa? Alafu yatufu bi nini, kwa fakihatin kasratin, yani vyote hivi vinahudumiwa na wildan wa fakihatin. Alafu nakuja nini, lahmi tairin, wataleta wao wakibeba kama sinia na kuwekewa, eh, mirundi mpaka harufu, wanasema haya wafake zote kasratin. Lakini ilipokuja katika hur, ajaja wa hurin ain, ajalikuwa hurin ain galiletewa nao pia vijana, la wako ndani hur maksuratu fil khiyam, eh, au sio? Kasratu tarf, hawana macho ya kunje na kutazama, haiwezi kuwa hurin. Yaani kama ni huduma zilizofanywa na wildan mukhalifu. Unaona hapo Sheikh Kasim? Hurun. Ala. Sasa hii hurun kwa imekuja hapo sema na kinini hapa? Eh. Hii hurun ilipokuja hapo rudi nyuma. Kama utarudi nyuma, yatufu alayhim wildan. Eh? Yatufu alayhim kufar kadhamatin wildanun, wanakazungukia wildanun. Kwa hivyo utumie watufu alayhim hurun, ni wao wenye wenye kuja, sio kwamba waletu rale. Ukitia kasra tena wameletwa, ukitia dhamma tena wamekuja wenyewe. Mefahamika hapo? Kwa hivyo yatufu alayhim wildanun wa yatufu alayhim hurun in, mefahamu hapo, eh? يطوف عليهم وجدان ويطوف عليهم حورين. سواء. أو نقول في جنات النعيم يورود يقول في جنات النعيم سير. كتك جنات النعيم يكونين ميتاجو. في جنات النعيم ثلث قليل على سر الموضوع. في جنات النعيم حور. حور عين. Kwa hivyo ukiunganisha fi jannati naim kuna hurun ain, au kaandika yatufu alayhim hurun ain, hapo ndio italeta maana, kwa sababu ya dhammatain ilivyokuja wa hurun ain kaamthali lulu'i lmaknun. Kuna kalamu katika kaamthali lulu'i lmaknun. Wabihadha naktafi, tutapitia tena hii tuelezee zaidi inshallah kesho. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.